Hi, beautiful people. It's been a minute and your girl is back. But leo nimekuja na vita. Nataka tuongele wasanii. Basically, everyone in the entertainment space. Content creators, artists, I don't know, wote, yani basically, watu wote tu wanatuentertain humu nje, hata wenda wazimu wanaweza fit kwa hiyo category. So, sana wacha tuanze kwa upande wa wasanii. Wasanii, nataka kuambia kuna kitu inaitwa branding. Huwezi kuwa kila siku unaimba, kila siku unafanya shows ama kila siku unafanya kitu ukiamini wewe ni mkali na haushine huku nje, hatukusikii. So every day wewe utakuwa unasema wewe ni mkali, na watu wamekusurround watakuwa unasema wewe ni mkali, wewe ni mkali, wewe ni mkali wa underground bro, cause hakuna mtu anajua songs zako. Wale watu wawili watatu wanaweza imba songs zako back to back and you think that is enough. The reason why I'm doing this video is because I've come to realize that most artists hawachukulii kazi yao serious. Kwa sababu hii ni job, ni kama ile 8 to 5 yenye unaamka asubuhi unaenda kazini and you have to report to someone. But on this other side, you have to report to yourself, you are your own boss. Mimi huwa niko napenda sana mambo ya biashara, na I believe whatever puts food on my table ni kitu ambacho nafaa kukiheshimu sana na kukuprioritize. So I'm wondering and nashangaa mbona wasanii, most of you, vitu ambavyo vinawekea chakula mezani hamviprioritize na hamfikiri kuput more efforts ya kutaka kukua better ama kustand out. Because for an artist, if you want to stand out, for you to stand out from the rest, lazima ukuwe nadra. Like, usikuwe kila mahali. Hiyo ni number one. Kwa sababu unakuta wewe ni artist, kila siku mi nakutana na BN kwa rooftop nikienda kuanika manguo yake akichapa shada zake. Kila wakati namuuliza, Lusa, why are you topless? Nikiteremka kwa mama mboga napatana na BM, tunabai mboga kwa kibanda. Nikiingia bezi ya jaba niko na BM, tunashikisha hapo. So let me ask you this, BM kesho amepewa, ako na event pale Oktoberfest, ameitwa. Do you know mimi mwenye naonanaga na BM kila siku ni harifu wangu, I would go an extra mile of paying a ticket to go and listen to BM. I wouldn't, na if at all I will be going, nitamwambia eniaje bro, so nishikie ma complimentary hivi na kuja na murio wangu at least tuingie. Hiyo time nikimwambia na kama hivyo, siende tunaenda kuona BN kwa sababu kuna other artists involved. But look at me right now, me I've never met BN like in person, simjui, sijawahi muona, lakini I'm sure the way how tall he is, like nikipatana na BN nitajua ni BN, na nikisikia kesho ako na show ama Nyashinski, I'll be excited to go and meet this person. Ama hata kama sita meet, labda nitakuwa VIP ama nitakuwa huko regular mahali nitakuwa tunamwonea huko, I'll be so excited kukua kwa hiyo show. So you as an artist unafaa ukuwe nadra, wacha kuonekana kila mahali, kila kichochoro huko. Try even to change your circle, au marafiki zako ni wamekusurround, hata si marafiki, let me call them groupies. Because these people hawa ni watu wanakudanganya, wako tu hapo wakikwambia tajiri hauna baya, hauna adui, tajiri ukifa uozi, wanakudanganya. Kwa sababu today ukienda chini, these people didn't want to hang out with you. They're hanging out with you because of that name. There are so many people they'd rather hang out with apart from you, but right now they're hanging out with you because maybe probably mtu anataka kuonekana kwa msanii. Probably akihang na wewe as an artist inamtengenezea portfolio pia ya kujitafutia madem. Probably akihang out na wewe msanii anajiudia tu kasivi kake kaufala tu mahali Kenya, anaona mimi, you know, I rub shoulders with kina OG, you know, I rub shoulders with kina Buti. Hiyo yani, hiyo tu ambiwa yeye anahangingi na hao wasanii. And sasa au groupies ni watu unafaa, those are useless friends, unafaa uwa drop like ASAP. Si mbaya kukaa peke yako once in a while, because I believe you ukikaa ukijifungia mahali ukae, there is where you get those great ideas. Ideas tu zinakuja. Another thing I've noticed, msanii akipotea kwa muda, mafans tunaanza kupatia pressure. Tunaanza kusema tutolee content, tutolee nyimbo, umepotea sana. Alafu wewe hata hujafanya research yako uone mafans wako wanaitisha nini. Yes, umepotea, but mafans wako wako hungry for what? Unatokea tu na nyimbo lako libaya. Nyimbo hata hakuna mtu anataka kusikiliza nyimbo mbaya. Lakini ukwambo umeng'ang'ana, tufanye challenge, tufanye challenge, nyimbo haisongi, nyimbo yako ni mbaya ndugu, rudi studio, enda ujiite mkutano, ka strategize, tafuta kitu fresh, kuja na mali fresh.
Na usifikiri kila mtu ni Nyashinski ati atahit mara mbili. Nyashinski was there as is like na kleptomaniacs. We were growing up, tulikuwa tunapenda vibes zao, tunawasikiliza. Paka saizi nimezeeka, mimi ni mnyanya, na bado mimi namsikiliza. Imagine namsikiliza Nyashinski, na bado anahit. Nyashinski ni mtu mwenye anatoa ngoma mazeeki. But in generation yetu, most of the songs zenye watu wanatoa, ni zile nyimbo ambazo, nitasikiza leo, nisikiza back to back, alafu kesho, I'm no longer interested, kuna trend mpya imetokea. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoa nyimbo ambazo hazizeeki, tuseme Sauti Soul, you know, tuseme Masauti, and the likes. Kuna watu ambao wanatoa songs ambazo hazizeeki haraka. Ni nyimbo ambao ulisikia 2020 na saizi bado still a banger. Nyimbo ambao ulisikia 2018 and right now we are in 2024 and it's still a banger. But kuna mtu alitoa nyimbo, sitaki kucriticize mtu, lakini kuna nyimbo ambazo hata wewe kutajia saa hizi utajiuliza, "Eh, when was the last time I heard that song?" Pia ukiangalia upande wa manijei, manijei kila wakati wanangojea ngoma mpya waweke kwa mix wapate kitu ya kucheza nayo. So si ati wataenda wako na mix zao, of course wametengeneza, lakini akienda kwa this place anajua akuna specific crowd ambayo inataka kitu fulani. Nimeenda maybe kwa place ambao ni wazae, wanataka Lingala, wanataka rumba. Hautasikia hapo ti bend over girl, kako your girl, cause wanajua ile crowd ambayo iko pale. Talking of DJs, nimekumbuka kuna kitu fulani. I remember that our DJs wetu wengi, they are not eager to learn na kuji rebrand upya na ku learn new things. Ile class yenye ulienda ya UDJ 1973, ndio bado you believe right now where you are the best of the best. You people, you need to rebrand yourselves. Because I've come to realize that msanii tuseme anaenda kuperform mahali, amekupatia ngoma zake. For instance, nyinyi wasanii, nyinyi ma DJs, mnafaa mkuwe like flexible. Nikikuja mahali, nimepanga kuimba, let's say Okello Max. Unajua zile rumba za Okello Max vile wazi na slab. Then ameenda kwa crowd ambao watu wa relate sana na rumba, but wana relate sana na kizazi kipya in a different angle. So, akona nyimbo zake ambazo anajua hii nikiimba itashika. Lakini hakukuwa amepatia DJ. DJ unafaa ukuwe na akili. Unafaa mtu akikwambia, crowd wakisema tunataka kitu fulani, unaweza kuwa flexible, kuchange speed speed. Unasikia DJ tu yale madude ambayo alikuwa amecram, unashinda tu kichi kichi kichi. Kichi kichi kichi. Kichi kichi kila wakati unasikia, una scratch nini ndugu yangu? Una scratch nini? Mtakuja uwawa nyinyi, tutakuja kuwapiga kwa hizo club. What are you scratching? Muna scratch nini? Uu muda wote haujashikanisha, crowd haitaki hiyo nyimbo, inataka something different, the artist is there ready to give hiyo test yake tofauti. Lakini wewe upo tu umengangana kichikichi, ukirudia yale mangoma yako mabaya ambayo crowd haijaendana nayo. So DJs, muendelee mkijirebrand, kila siku vile unaoga. Leo nikioga, nitaoga tena kesho. Naweza kuwa sijatoka nje nimeshinda kitandani, lakini imaanishi sijachafuka. Kesho nitaoga tena na kesho kutwa nitaoga tena. Every day kuna vitu vinatokea vipa, jifunze. Look at somebody like MC Gogo. MC Gogo ni kijana mdogo ametokea juzi. Does it mean akuja kuwa na ma MC wa bad, the baddest MCs in the game? They've been there. Tumekuwa na ma MC wako huku nje wa noma, but right now utapata hizi corporate brands wanatafuta MC Gogo na binoculars. And these people looking for MC Gogo, akona DJ wake unye wanatembea as a package. Anakuambia mimi kama unanilipa package yangu na DJ wangu, sitaki yao DJ wenu. Kwa sababu yeye na DJ wake, kuna vitu ambavyo wamekaa, it has taken them time to learn, to practice. Paka wakuje kwa ile show, wanajua what they are doing. That's why anataka kwenda akikuwa hivyo, they are traveling everywhere as a team. Na ndio maana nasema wale watu wa kitambo ambao mlikuwa mnafanya hizi content zenu za kitambo kidogo, tunaenda na mundo mpya. Right now I believe hata William Tuva alikuwa zile enzi, lakini pesa hizo anajaribu kujirudisha kwenye game na style tofauti. Sio kila wakati style ni ile moja moja. Watoto wanachoka, watoto wa 2000 hawa, the Gen Z's, wamekuja na miundo tofauti. Utaingia kwa club, utaimba, watu watayona waende nyumbani. So tujifunze kujirebrand. Wakati unaona, because you cannot be doing the same thing over and over and over again while expecting the same results. You can't. Na kitu nyingine tena, hauwezi kuwa mkali forever.
you'll wear out at some point. Kutakuja mtu mwingine mwenye kudade atatumaliza kabisa, tutachanganyikiwa kabla hatujarejesi kudade. Godha godha tena tumegeuka inside, hata tujamaliza kungodha, nasikia sijui kuna nyingine inaitwa sijui pilipili ama inaitwa nini hiyo. I don't know, like these people watatuchanganya. Masauti utatutandika na gaga, tutageuka hivi, utatuchapa na toto kiboko ipepete, tutatoka tena kesho tunataka something different. Another thing, part ya collabs. Nini wasanii mnafaa mfanye meaningful collabs. Not just ati huu mtu amewika size ndo mkali ana trend, kimbia ushakimbia ushaenda kufanya collab. Sio kila collab ni meaningful. Kuna watu wengine wanashikana wawili wanafanya collab zingine mpaka unasema this is the collab we never knew we needed. But the moment wamekatina wamepika kitu cha ajabu. So usiende tu na trend ati ah sasa so and so is trending, kila mtu anataka kufanya naye collab, so pia mimi wacha niende nifanye. That's why I started by saying you as an artist you ought to be unique. Fanya kitu tofauti. Angalia tuko huko tunamfuatilia Sua anapika, anaenda huko mtoto wazo anakuja mwana nyoka huyu. Yuko huko kwa mashimo amestoni, yupika sijui mbuzi, yupika sijui kulukulu, yufanya hao madude yote. Hiyo yote ni content creation, but she's going out of her way to give us the best, something that we crave and yearn. Every time we look at her we yearn for more. Tunataka kuona something different every day. Collabs zinakuwa na taste tofauti. Na tuna appreciate collabs. Na naweza taka kuwa challenge. Msiogope kufanya collabs na underground. Cause sometimes unaogopa kufanya collab na underground cause una feel like ah huyu nikifanya naye collab mimi ndo nitakuwa nimemtoa nimemweka kwenye game. Imagine unaweza fanya na mtu collab akuwa yeye ndo anakurudisha kwenye game without you knowing. You might think ah mtu ni mdogo sana, hata nikifanya naye collab haita make sense. Let me go and do a collab with Kanye West. Kanye West akawa hapo tu anasema yo, you know, it is what it is and that's it. And it's bullshit. Nobody wants to listen to that. And then kuna kakijana kadogo kwa hapa tu madhare, kameiva mbaya. Kakijana kanatema mistari ajabu. Unakuja unafanya na yeye collab, unaona hiyo collab ya kinyinga, hata video mnaenda kushoot na simu ya Infinix ama ni Ufinix au madude, mnaenda kushoot na ile simu moto ambao ukiekelea hivi kwa ngoni kama umepiga trouser pass. Lakini at the end of the day, hiyo collab inaenda mbali sana kwa sababu it's the collab that you never thought itakufikisha mahali ama ita shine vile imeshine ama imekuweka mahali vile imekuweka. Lastly, hiki kipande cha mwisho nilikiweka specifically. Maana sikuwa nataka kuanza video na hasira. Nilijua ni tutapigana sana na fakaru sana. Lakini hii lazima niseme. Promoters, brokers, sijui nani, au watu wa katikati. These middle people. Msanii wa watu jamani anahangaika, ameingia studio. Ameambia, Amado, fanya kitu pale. Amado kwenye bita, ameangaika. Amemlipisha labda msanii 100,000, I'm just saying, you know. Labda 100,000, kupata ile audio. Amemaliza pale. Ame talk out of their way, ameenda labda Tanzania huko ametafuta Ivan director ama Hans Kana, amemleta hapa anataka amshutie video ama Jay Blessing anamwambia hii video yako niko na ideas kadha wa kadha na tutashoot na kama 300,000. They have spent 300,000 on a video. Hiyo tayari haujaweka ile audio ya 100,000 na vi transport here and there, fuel blah blah blah, CV dancers, yani vitu vingi. Imekuja tuseme roughly amespend like 500,000 kwa hiyo ngoma tu ya dakika 4 ama dakika 3. Anakuja wewe uko na show, you are a middle person. I want to address this corporate. Corporate mnakuja mmespot talent, mnataka ku uplift vijana wetu, hatukatai. Lakini you as corporate mko na agency zenu hivi vidude vidogo vidogo ambavyo vimewa surround. Our agents wengi wao ni wezi, wanatamaa. Mimi sisemi hawa agents wafunge kazi au wafunge biashara zao waende nyumbani kwa sababu nitakuwa napotezea mtu unga ugali wake wa kila siku. But nitasema hivi, punguza tamaa. Msanii hawezi kuwa ametumia 500,000 kuleta hii nyimbo kwa macho yetu. Alafu wewe unakuja corporate imesema kwa mfano nitumie msanii upi, we want Okelomax wamemwita. Corporate imetoa like 700,000, we're going to pay Okelomax 700,000 to come and perform at Oktoberfest. Imelipa ile agency nayo inasema Okelomax is not worth
the 700,000, wewe mpatie 350. Hiyo 350 kuna mtu ambaye amepatiwa hiyo kazi. Huo mtu ambaye ameambiwa aende atafute kwa Lomax. Amefika pale labda hata unajua sababu za zisizohesabika ama sababu zisizoelezeka. Msanii kwa Lomax ule mtu ambaye alikuwa anamtafuta hajampata. Ametumia third party. Ameenda kwa ule third party ambaye hey, niaje wewe niletee Okello Max. Umefika pale, amekwambia pesa ni ngapi? Anambia huko wanatoa 300. Ah, sawa basi. Okello Max mwanangu ule nitampigia simu nitamleta. Anaenda kwa Okello Max anamwambia niaje, kuna hii corporate na kuhitaji lakini natoa 250. Okello Max anaangalia anasema niko mwani kiasi, niko na pending projects. Hiyo 250 ni za sukuma mahali. No worries, let me take the 250. Kumbuka ile pesa ilitoka kule juu ilikuwa pesa ngapi? 700. Lakini wakati inafikia kijana wetu hapa kwa ground inafika kama 250. Na kuzidisha hata inaweza kuwa isifike ile 250. Kuna kamtu hapa katikati maybe ka DJ fulani kanasema mimi najiona na Okello Max mwanangu ule tunaishi hata apartment moja tunalala naye. Nitakupatia namba. Lakini akienda kuongea pale anamwambia ile kampuni inatoa 200. Ashakata. Kwa hivyo kila mtu inakuwa ni chain. Everyone who is trying to reach out to this artist anaenda akikata kidogo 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 kidogo. At the end of the day hata msanii anafika analipwa 50,000. 50,000 mwanangu. Mtoto watu unataka akate mauno. Makuta yalingala wewe pepe mkale. Unataka akate mauno. Ile 50,000 ambao amebakisha unataka akuje na band. Kwa nini mnafikiri hiyo band alipo na nani? Labda aende akaokota wakali kwanza huko Kisauni waje na mapanga. Manake hiyo band unataka alipo na nani? Alafu mnakuja mnasema we didn't like so and so's performance, ya fulani ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa na band, ya fulani ilikuwa nzuri kwa sababu mlimreach direct na mkampatia 700,000. With 700,000 as an artist I can do a lot and deliver. Nikikata mauno pale nafunjika mgongo I can deliver. Mnaingia pale Tanzania mnatoa Diamond Tanzania mnakuja mnamlipa milioni 10. Diamond analanda hapa na ndege. Mimi msanii wangu mnamtoa hapa Korogocho mnaona yeye afai. Mnamwambia wewe kula 20,000 ya jaba, drinks and food is catered for. And you think umemsaidia sana maraka kwa kihali. Brokers, promoters, you middle people, nyinyi ni uwezi na muache hiyo tabia. Hiyo muziki ni mgumu, muziki ni mgumu. Na and it's very expensive. Content creation ni ngumu na ni very expensive. Mkiona kinasuo huko kwa mitaro, huko kwa misitu, huko karibu watoto watu walio na manyoka, msifikiri ni kazi rahisi. Ako na mtu hapo mwenye ameshikilia kamera, kuna watu pale wataenda kuedit, kuna huko amehakisha moto atakuja kufa na TB mtoto wa watu, huko anakufa na moshi kwa sababu yenu ili adeliver content. Alafu a big corporate inaenda kumapproach, inamwambia mbele na nyuma tuko na 20,000. And you expect this person to deliver. Itakuwa vigumu sana kwa huyu mtu kudeliver kile kiwango ambacho nyinyi mnataka deliver because of our watu 50 ambao wako katikati. So, mkienda kwa bio ya msanii, anakuwa kuna namba, akona email, akona management, you know, akona team behind enye namshikilia. It's not an island. Huyo mtu akona watu wake wamemshikilia hapo nyuma. Contact those people, reach out to those people, waambieni pesa ni hii, lakini mimi ningeomba nile kitu kidogo. Hata kama mnakula, siwakatazi kula. Kula ni vizuri kwa sababu ndo kazi iliyowaleta mjini. Lakini usikule sana, unakula zaidi kushinda mtoto wa watu wanaenda kukata mauno huko, mnamfilisi, mnamdhulumu. At the end of the day anakuwa depressed. Alafu sisi kama mafansa tuelewe, tunasema, "Wewe msanii amekuwa akifanya show nyingi, kwa hizo pesa wewe unapeleka wapi? Saizi anatutumia paybill." Mtakuja kushangaa huyu kama a miracle baby yuko anaitisha msaada, anaitisha msaada ukute zile mashow alikuwa yuenda alikuwa analipwa 15,000. Afu saa hizi kila mtu anasema, msanii yuko analipwa pesa nyingi amefanya nini pesa, mtashangaa sana. Mimi naomba mtashangaa sana mkija kujua zile pesa hao watoto wana earn. And it's very wrong. Kwa hiyo kama mnapitia hizi channels nyingi, tujaribu tusidhulumu watu. Alafu kuna kitu nyingine nimenotice na promoters. Mnapenda sana kudhulumu artists from Tanzania, from Mombasa. Mnawadhulumu, mnawakandamiza, mnaona kama kwani si Kenya. Hamufanyi sawa, sio sawa. Watoto watu wanatunga kwa mistari wanatudanganya, wewe mtakupenda hadi kufa, tunajua watupendi. Lakini wanangangana na mistari huko studio. Mtapatia watoto wetu depression. Mjaribu, wapatieni kitu ambacho kinawafaa. Hawa watu wako na familia zao, wako na maisha yao, na hii ndio biashara yao. Hiyo ni kazi. In as much as ni talent, ni kazi.
Angalia hata kina Mariga, hiyo ni talent mtu ameiva miguu. Lakini ni talent ambayo imemweka mjini. Pia uimbaji ni talanta. Lakini apart from it being talanta, bado ni kazi, ni profession ambao mtu ameamua kumeja into ama kuweka nguvu zake zote pale ndani. Kwa hiyo tuheshimu kazi ya mtu. Kama tu ile kazi yako ya 8 to 5 unaamka asubuhi unaenda kazini, ndio msanii pia ile ni kazi yake. At the end of the day hiyo kazi ndio inamlisha, inamvisha, inamweka mjini. Kwa hiyo tuheshimu kazi za watu.